même si Emedo, maître de cérémonie de la ville de Beni, tunasema tena merci kwa wale ambao wiko natufuata kwa mtandao. Tunakuwa na mgeni jambo. Si jambo mheshimiwa. Kwa majina? Majina ni Ito Puissance Mwalimu Mura. Oui, papa Puissance kutoka wapi? Kutoka Butembo. Kutoka Butembo. Sijui message gani ambao uko naye ya kuelezea population yote ya mji wa Beni? Merci beaucoup. Message kubwa ya kuelezea population ya Beni. Ni kwamba tumefika Beni. Tumefika Beni tuko na activité kubwa hiyo dimanche. Le 20 août 2023. Unako espace sana park. Tamasha kubwa, rythme mabeha, yani singatano. Singatano ndio nini? Ambo, tunawasikia lakini si abaonaka ni occasion vraiment. Nie ndio singatano. Alors, muna préparer concert Beni. Hii dimanche hii ya kesho. Hii dimanche le 20. Ambo. Patria Kaiser. Hapa kuzana paki. Sijui contribution kuingia ni yae na objectif yenyewe hata mnokea Beni ni nini? Merci beaucoup. Contribution c'est avec 2000 francs. 2000 francs kuingia kwa mlango. Kuna kanda ambayo tulipenda tu faire consommer population yote ya Beni na kando kando parce que basi sisi tumejivunia Butembo. Yes. Bana tuona kwa mitandao, WhatsApp, Facebook, mais tumefika. Hapo tufike ili tushiriki sio wote baraka. Okay. Alors sijui muli mtatumika na watu gani mjini Beni hapa wewe mtasaidiana nabo? Asante sana, hatukupenda kutumika sisi peke yetu. Tuna ndugu yetu ambaye tunamuita Loha. Anakuwa hapa mjini Beni. Yes. Unako sedeka Makambani. Yes. Anapiga ile singatano. Ndio, ndio, tunamuona ule kijana. Tunakuwa naye. Pia tunaona ni vema tutumike pamoja na ushirika. Ushirika. Ndio, ndio. Tunakuwa vile na Metanoia kutoka Francophone Beni. Tunakuwa vile na Ushigol kutoka Kilokwa. Yeah. Vile tunakuwa na korali nzito Upendo kutoka Vingazi. Vraiment vitu vinaikala. Donc ni kusema population yote ya Beni, singatano yetu tunasikia ka Butembo njoo amechomoka Beni. Njoo huyu. Haiko montage. Amefika déjà Beni. Donc tayarisha 2000 francs na franga ya kununua flash. Pour que vous sentirez singatano ku nyumba yako. Vraiment. Vraiment tunawakaribisha, tunajua que vraiment batu ya Beni mnapenda sana nyimbo za Mungu na mkiemu soutenir wenzetu kutoka Butembo na Mungu atendelea kutubariki. Asante. Moi c'est MC Emedo, maître de cérémonie de la ville de Beni. Merci.